waliahidi kubadilisha uchumi. Na kweli wamebadilisha. Wamebadilisha kwa sababu sasa wazazi hawajui ama watoto wanaenda shule, lakini awali ikifika tarehe 25 wazazi walikuwa washamaliza kujipanga mambo ya shule. Kwa hivyo hiyo wamebadilisha kabisa. Sasa wazazi hata hawana uhakika kama watoto wanaenda shule. Hiyo wametubadilishia kabisa. Vijana walikuwa wanajua vizuri tunapiga shughuli ya Desemba tukijua Januari naingia kampuni kazi fulani. Wamebadilisha juu sasa kila siku utasikia kuna kampuni nafunga, maana zile ada wanatoza ushuru ambao wameleta imekuwa ni ngumu kwa makampuni kuoperate Kenya. So wamebadilisha uchumi wetu kabisa kutoka ulipokuwa mzuri ukaenda mbaya kabisa. Jambo lingine nashukuru ametumia mfano wa ndoa. Unajua ni vizuri tuwe wa Kenya viongozi wawe wa kweli. Kama kuna kitu ambaye Mkenya angetamani, Mkenya ajua maisha ni ngumu, lakini mwambie ukweli. Kile Rais Ruto amekosea wa Kenya, na hii nasema kila wakati, anahitaji tu ajitoe nguvu na angalie wa Kenya kwa macho waambie samahani niliwadanganya, lakini kuanzia sasa tuanze upya. Ile rais kwa sababu gani? Kwa hili naweza kusema amekuwa, hata ukimsikiza akizungumza na wanahabari amekuwa akisema I am trying to do what I can do. Now, however, hakutakuwa na miracles. Swali ni moja. Ndio unajaribu. Ni nini umetenda? Please, kidogo tu, acha nimalize. Nilitulia. Najaribu kuangalia kitu moja. Hii serikali imefanya kwa manufaa ya raia na kosa. Ukiangalia ametaja mambo ya elimu. Kama kuna wakati elimu yetu sasa imezamaratika, policy ambayo wanaleta ni sasa. Vijana wa university hawana uhakika kama watapata HELB. Wazazi kulipa karo hawana uhakika kwa sababu hata ile capitation inatumangwa kwa shule ili watoto walipiwe, waondolewe gharama fulani kwa mzazi, mzazi ajalie, hijawekwa. Ile basari ambao waheshimiwa, wazazi ukimbia katika ofisi za waheshimiwa, wanapatiwa 5,000, 10,000, kwingine wanapatiwa hata 50,000, sasa hakuna. Na waziri wa fedha akaenda bungeni akasema hakuna pesa ya CDF, ya barabara, ya elimu. Kumaanisha nini? Kama kuna wakati tumepata rais ambaye hana moyo wa Wakenya wakati wako na shida ni huu. Kwa hivyo najaribu kuangalia jambo moja ambayo rais amefanya. Mimi sijalipata. Kwa swala la kilimo haujaona chochote kusana. Na kwa swala la kilimo ninataka kujua. Kwetu sijaona, walisema mbapataliza. Hadi wa leo. Waje nimsaidie ndugu yangu. Ndani ya serikali. Waje nimsaidie.